faraja kwako, bali kuwara mtu moja aliyetenda mambo mengi, aligeuza watu wengi, jina lake aitwa Yesu. Sikiliza nikueleze habari moja ndugu yangu, habari njema ya wokovu iletayo faraja kwako. Bali kuwara mtu moja aliyetenda mambo mengi, aligeuza watu wengi, jina lake aitwa Yesu. Aliwaponya wagonjwa, viwete vikatembea, vipofu vikaona, viziwi vikasikia. Aliwaponya wagonjwa, viwete vikatembea, vipofu vikaona, viziwi vikasikia. Kiti chake cha enzi hakuona kuwa sawa na Mungu kama kitu cha thamani kuu. Alivaa mwili wa mwanadamu ili akae na mwanadamu, amuoneshe upendo wa Mungu na mpango wa Mungu kwake. Alijaana upendo mwingi kwa kuacha kiti chake cha enzi, hakuona kuwa sawa na Mungu kama kitu cha thamani kuu. Alivaa mwili wa mwanadamu ili akae na mwanadamu, amuoneshe upendo wa Mungu na mpango wa Mungu kwake. Aliwaponya wagonjwa, viwete vikatembea, vipofu vikaona, viziwi vikasikia. Aliwaponya wagonjwa, viwete vikatembea, vipofu vikaona, viziwi vikasikia. Shangilia, shangilia, tuimba sifa, tuimba sifa, leo wazabini.